Good afternoon good morning good evening it depends with the time you're watching this video and once again welcome to shims media right now right here we are at a, um, we are in mombasa county uh, in a place called nyali where the burial of uh, the billionaire taicuon uh, mombasa Cement was taking place at this temple there are a lot of things that are happening inside this temple And uh, people uh, seem to ignore some of these things. Number one, one of the things that uh, was observed during the mass presiding of the late Mombasa Cement CEO uh, was that uh, he was carried on a chariot. Uh, his body was carried and brought into this temple. Uh, inside this temple, there are some idols. Uh, there are uh, many types of idols one of the idol uh, an animal idol like a cheetah there was uh, something uh, looking like a buddhism y yeah. and uh, many people did a lot of things before entering this temple shims media we managed to enter this temple and uh, right here i was doing the coverage the The, the the guys you seeing in front who are seated on the chairs besides the body of the letter uh, are believed to be his son his sons and uh, uh, a close family member so uh, you will see you will you will realize that uh, it was time for uh, introduction and polit politicians were given humble time to introduce themselves to to to, say one or two, two things on the final day of the let because uh, mombasa Cement Mombasa sement uh, was a prominent person very simple and uh, he was a kind-hearted person because according to, to, to according to the speeches that were given out by different people it was believed that mombasa Cement had done enough investments in kenya uganda tanzania and uh, let me just say east africa in general apart from africa uh, there is an ambassador who traveled all the way from uh, uh, india she came to represent the government of india in this burial and uh, she gave out her opinions she gave out her condolences concerning the, the demise of the late. so she she said that uh, the late was educating over thus0 indians in india and that is just a side from kenya yoweri kagutam seveni managed to send his minister, his uh, three ministers, uh, minister for security, uh, minister for foreign affairs, and um, s some other prominent leader from uganda who were given chance to speak in the burial of the late. Uh, we were not able to, to do a voice coverage since um, uh, we were not uh, near the loud speakers so yoverikagutamseveni wrotea condolence letter to the family which was read by one of the minister he he also sent one of his son uh, kainarugaba Kaina kainarugaba was present in this burial in thes uh, funeral proceedings. therefore apart from that uh, there are some prominent kenyan leaders who were given a chance to speak the former governor of mombasa ali hassan joho uh, who was present at the, at the, at the funeral the current uh, governor of mombasa was also present uh, waipar leader uh, kalonzo msyoka was present ferdinand waititu was present and uh, the former jubilee party leader uh, rafael was it rafael or what He, wa he, he, also, he was also present eugenua malua was also present and many other members of parliament governor two governors and senators also were present in this vineral there are a lot of things that when you sit down and start analyzing them you will realize that all the feeling, all, all, the morning culture is like the same be it in africanism in uh, indians be it by europeans or the white men it is almost the same as you can see the guy you are seeing in front of uh, on the camera ambaye amevalishwa maua with a lot of flowers that is the let that is the body of the lat you can you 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 can imagine that he is seated as if heis still alive uh, the guy that is surrounded by flowers is the late. so this guy according to people of mombasa is is a god sent person to to help people uh, in different areas he has also managed to meet the president dr william samue ruto in one occasion or the other to uh, maybe to negotiate the issue of lowering the prices of foods in the country because i believe uh, according to uh, what was said at the burial it's that uh, mr. president had given him 300,000 acres of land you can imagine you can imagine whereby he has employed many people this guy has a special school uh, even uh, the students, uh, those, pe those pupils who are in his school, were present at the burial. and um, this guy has really done great in coastal region. Uh, uh, county uh, governor uh, abdul, abdul somad, I, I think that name, uh, said that uh, he is going to name one of the streets. in mombasa one of the roads after the late i think uh, he deserves it he deserves it because what this guy has done in mombasa is so great and uh, people can affirm that this guy has done a really wonderful job so as the proceeding was uh, as the uh, mpangilio wa matango ulivyokuwa ukiendelea we came to realize that the, the body of the lead was to be burned and preserved in a certain instrument hii mwili unaona hii imekaa hii mwili inafaa ichomwe na haitachomwa na hizo maua wala hiyo kiti hii mwili wataifunga kwa sanda wakishaifunga kwa sanda kwa wale watu alawatowajui sanda sanda ni kitu kama kiraka ya a, um, a white rug which is very expensive because this guy had a lot of money then uh, after his body is rubbed in a white rug uh, burial is not done rather his body inaekwa kwa There, there's something I, I really don't know ta, nitaonyesha iko hii video mendelea tukuh iko hapo mbele so huu jamaa hii mwili yake inaenda, ku, inaenda kufungwa kwa vitambaa then baada ya kufungwa kwa vitambaa atapangwa ata juu ya kuni kuna kitu kama kamaba inakuja then ujamaa jamaa anapangwa hapo juu ya kuni So wakati anapangwa juu ya kuni unaona venye unapikanga chakula unafunika. Sufuria for example umechukua ume umechukua sufuria umekelea kwa meko alafu una nini unataka hiyo chakula iva haraka. Si so, unafunika. So this guy uh, the billionaire imwili yake sasa venye iko hivi itachukuliwa akishafungwa kwa hizo vitambaa vizuri kabisa kuni zimepangwa alafu uko ndani na kuambia moto inaashwa yani, i went there to see because kuna pia mwindi mwenye alikuwa amekuja kuchomwa leo niliingia pale mpaka nikasema hapana acha tu nichomwe naile moto ya shetani ya yani pale ile moto hata songea karibu yake inakaa ni kama ni damu na ni moto so anapangwa kwa hizo kuni alafu hiyo hiyo bhaisukumwi na mtu. mtuhaisukumwi na mtu inaswichiwa because nani atasukuma hiyo kitu Even you can, you can can't move even 30 meters near that fire hata hiyo moto ikiwekwa hapa na move 30 meters away from that fire bado utaona ni kama unaungua so hiyo moto eh, akishaekwa kuna machine, because a billionaire kuna si unaona hata nenda ne, kuekea video zote hapa kuna ina inaswichiwa hiyo ikisha ikishaswichiwa mwili wake sasa huu jamaa inaanza ku ikienda yenyewe kwa moto but hiyo moto haijakuwa authorized kuanza kumchoma akimove hapana the moment hiyo troll inafika pale mwisho m tellin yu uys wachili enye wangari madhai alichomwa na bambu hiyo si kuchomwa this one is real, real kuchomwa so the moment, the moment that troll that has carried his body moves near the fire that fire is not litten litten yeah, not lightened it is not because ikianza kuchomeka akiwa mbali huenda manyama zikarukaruka watu feel vibaya so what happens hiyo troll inafinywa inakuja inapita kwa fast gate kuna kamlango ka kwanza hiyo troll inakuja polepole pole, inapita hako ka first e, first gate kwa hii first gate is like a coolant hapa ndio mahali penye wakishachoma mwili wakitoa hiyo jivu wanakuja wanaiweka hapa for three hours i kwanza then ikisha cool ndio sasa family members watatoka huko waseme hii mwili mtatuekea kwa chupa ama mtatuekea kwa kikombe ama mtatuekea kwa birika ama hii mwili tuekee kwa ndoo kama alikua manono maguta mautete weka kwa ndoo ksabu wetoshe adg na kama alikuwa pia anjib kama vero sharo tuanjib au wanachukua wana tukachupa then wana hiyo jivu wanaweka hapo so mwili ya huyu bilionea si imewekwa kwa kuni na kwa troll sasa inaanza kumv juuwapo control na remote inaanza kuv na hiyo iko kama robot ikifika geti ya mwisho ya tatu sasa wana, wanaifinya inaenda juu inamwekelea kuna chuma zimepangwa inamwekelea kwa chuma na kwa hizo chuma pia kuna kuni then sasa ndio bakuli inakuja inamfunika so hii mwili venye unaiona hivi imesukumwa gate 1 inaenda 2 gate 2 temperature ina change immediately mwili inafika alafu kuna sense whereby burning is going to take place A signal inakuwa sent into family members wenye wako na roho ndogo hawaruhusiwi kukaa hapo. Kwa wale family because apa not everybody comes to witness wakichoma mwili hapana. Mtu eh watu wenye wana witness mwili kichomwa they are only family members or family spokes people. Kama kuna family spokes person kama mimi hivi sasa Uh, mimi si i have my family then i decide one of my bestie will be mour spo uh, family spokes person maybe because she or he is a lawyer so only family members ndio wenye wako allowed but not all are allowed to witness the burning of the body of their uh, deceased one why they can't allow family members wenye wako na complications the pressure diabetes eh, na hizo magonjwa zingine wakuje wajione mwili ikichomwa pressure za panda wajipate wako kwa gate 1 ama 2 na the moment umeingia kwa gate 1 ama 2 na mwili shapita iko huko kwa final process There's no way utatoka hapo uendu utainhel ile moshi ya wale watu washachoma kwanza pia jivujivu jivu zao unaweza alafu utakuwa na bad spirits zitakuwa zinakuandama hawaalau watu wenye wako na eh, kwenda pale wakati wanachoma mwili wa mwenda zao namb t uh, so utapata patels watu wakuwa namjua kama usishangae jamaa mwenye amekaa hapo na ni mufu so patels mwili yake sasa imetolewa kwa gate one, gate 2 gate 2 wakati mwili inapita hivi gate 2 inafunga automatically but mlango wa gate 2 iko na glass na hii glass ya gate 2 ni transparent. so hata mwili wakati inapita kwa gate, two, ikienda gate ikienda kwa mahali penye nafai ichomeke watu wenye wako huku kwa gate one, still they are able to view what is taking place huko ndani pia hapa kwa hii gate 1 kuna screens zimewekwa zinaonyesha venye kila kitu screen kama tv Though hiyo ni kubwa tv kwa kitu kama hall. so inaonyesha venye kila kitu ina, yani TV, so, venye, kila kitu ina take place. so hapo sijui kama mnaelewa Then from there ndio ah, the way munichangie ninunue wke video zote kwasababu naona sina namba yangu kwa ya sababu sinawaelezea vizuri lazima watu na ni so, hapa, mwili inaanza kuchomeka wakati ameingia tu kuna kibakuli kinakuja malipenye na anaanguka ndani hivi anaingia ndani hiyo kibakuli alafu ibakuli inafunika juu na chini inafunika bati ibakuli ni transparent yani hata mpaka anashangaa bakuli transparent na inachomeka na haiungui eh, yani vitu ziko hi dunia mpaka tu za shangaa so huyu eh, mwili inaanza inachomeka inachomeka kabisa halafu sio mtu anakuja anapendua venye nyim vitu hapana kuna mashini inagonga hiibakui chini inagonga hi bakuli chini ikigonga hi bakuli chini hiyo bakuli inapenduka so mahali penye hajaungua anakuja, vizuri. anakuja anakuwa jivu. So, after jivu, hii jivu immediately kuna hawaziua uh, Rituals, cultural practice, kuwa, eh, presided. na specialists that's why kwa wahindi utaona monks alafu kuna wale jamaa wanapiga takuonyesha kwa video hapo mbele ndio wanakuja wanafanya vitu zao wanamu, sio jivu wakishaongesha jivu wanachukua wana hii jivu inakuja inatolewa ina na mashini pale inawekwa sehemu ingine sasa hii sehemu ni hii jivu ina l cool kabisa alafu kuna mashini inapita ndani ya hiyo jivu inahakikisha kwamba kila part of the body imekuwa into ash ikishafanywa hivyo ndio sasa inachukua three hours pale After 3 hours, wanaita family representatives. Only family representatives ndio wanakuwa allowed kubeba hiyo jivu. A close family representative, a brother, a wife, a sister, a mother or a father ndio anapewa hii jivu. Hii jivu haibebwi tu venye mnafikiria kimaembe. Kuna vitu inabebewa ndani alafu inaenda inafanyiwa ibada ma sasa ya mwisho inafanyiwa ibada after kufanyiwa ibada ndio sasawanaamua wana, e, sisi watu preserve mali fulani ndio wanachukua yo chupa wanaenda wnaeka mali great ako mali penye yako mali yani watu wengine wnye wa waiyo familia wako. Kufikia hapo waurie mumeelewa so tuendelee kuochi matanga hii ni mwili ya mwenda zake imefika kwa temple sasa niliwambia a hata sinmo hmdia inakuletea vitu angalia hiyo ni mwili ya mwenda zake ndio huyo sasa. sasa hapo anaekwa chini kuna kuna kitu inafaa ifanywe ndio atolewe hapo chini na not anybody kuna special people i want you just to watch this video clearly there are special people who are doing this sasa eh, i think i think you are you are watching you are seeing what is happening na mimi ndio mwafrika nilikuwa hapa peke yangu hakuna waafrika wengine ni mimi tu na hata kabundles kangu kameisha simu support jamani

fikiria uni mfalme ndio huyu anaingizwa ana sasa kwa anaingizwa kwa hii tempo mlango tempo, ya tempo, let me tell you mlango peke yake inaweza lisha inaweza lisha soweto yote soweto ya nairobi ama lisha wanafunzi wa technical akamegakaunti wote na washibe mm. so ni tempo angalia tu hata rufu ya tempo this a tempo na hii ni mwili ya mwenda zake ndio huyo amebebwa yule amekaa juu na hiyo masaishuka masai nyuma yake alafu hiyo maua that maua is very expensive i say yani hata nilikuwa tu hapa amtiming timing wakisha maliza matanga nione kama naweza chukua hii maua nirudishe soko at least ni upgrade kamera ninunue kamera ma lens juu maua ni kifaulu kuiba hii maua hii ni kuchukua maua ah nimenunua lens nyingine ndio niwazumie vitu kabisa na waletea patels mwenyewe uso yake mnamuona hivi so ndio huyu anaenda pale mbele kuikwa kwa madhibau pale mahali penye tumaanzia idio mushibala maneno kwa hii dunia hiyo hmm? maua yani ni kiiba wanafunzi wasigalagala na bushanga la technical mnaweza sikia mzuri naweza kuja kwa spoil sana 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 kwa sababu is very expensive kwanza wasichana wa bushanga laeal anaeregi ttc i can spoil you ia ani mabwenyenye matajiri au ukiambia tu mikono juu niangalie kwa mifukopik huu unatoka hapo ukiitwa tikun sa, Shims media. sa Shims media mm. Look at this ihuyo hata angalia we hapa nitatoka kama niko sawa mm? so hu jamaa ni bilionea ameacha pesa yote ameacha pesa yote kabisa aziku hata na bob hata hizo mifuko zake ukimwangalia hana hata simu ya pesa mingi hana hata kitu yote kitu yenye amevaa yani kitu ya dhamani inya, ya dhamana yenye akonaye ni hizo nguo na hizo maua na hizo maua nimezipigia hesabu mbaya sana hizi mpaka nitatoka naye mkikuja kwangu muone venye kwangu kumepambika maua mujijazie tu sasa hawa ni watoii hawa ni watoto wa marehemu cha kushangaza hawakua kuongea kwa matanga ya baba yao huyu ndiye alikuwa anawaongelea unaona vile matajiri you don't need to know a rich, person. A rich person is known by doings. Hmm? Awa. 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 kwanza awa wanaweza katia chain ruto box. Awa. wanaweza katia ruto vibaya sana naingie box juu this a biionairesuana hata waongei

jo amesalamia huyo huyo ule mwenye, ni minister wa uganda alafu husu mnamjua aliwahi simamia nairobi metropolitan wakati mike miksonk alikuwa anapigwa vita jo ameletewa hapo makaratasi na jamaa akamuuliza hii baasha imefunguka kwa nini nataka kazi ndio huyo jo sultan mwenyewe. Eh? Shims media hii ndio channel ya kusema ukweli neia hmm? angalitu matiku kalonzo ndio huyo awana sai ndiohuyo Patel njuu ni marehemu this one is amarehimu. Patels ndio huyo unaona vile mtu amekufa wa ukikufa unakunja sura lakini angalia vile matajiri wanakufa vile wanafanana unaweza wana fikiria baada yako hai huyu mzee hapa alikuwa ananiambia songa kidogo nikamwambia mimi ni mtu wa citizen tv Eh, e, kwani angejua aje angejua mm. angalia mataikuni hizo maua angalia tu amona mm? angalia vile mataikuni wanakaa mm? so this is what was happening in Mombasa. so guys uh, thank you so much for watching shims media this is a platform whereby we bring to you all the news Bye-bye. and uh, please support our channel